So, ya mwisho nikimalizia. Ya mwisho nikimalizia. Sisi wa Kenya, sisi ndo tunabebewa akili. Na ikifika masaa ya ikifika masaa ya maandamano ni ukabila. Ati kuna kabila fulani wanaendaga maandamano. Wewe kitamuzaliwe. Usisikia ati watu wa Morang'o wameenda maandamano. Usisikia Nyeri wameenda maandamano. Raundi ndio tuende maandamano hata sisi. Tunataka kusimama tuone watu wa Morang'o wanaenda maandamano. Nyeri wanaenda maandamano. Jiunge ikipanda ikipanda Nairobi imepanda Kisumu imepanda Nyeri. Mafuta ikipanda imepanda Kisumu imepanda Siaya imepanda Eldoret. Atuwezi bebewa akili. Ati vitu zikipanda baba toa watu wako. Na Raila Mulodinga, chunga huu matakarua. Baba chunga huu matakarua. Chunga matakarua. Kwa nini kwa ambia matakarua? Kama lazima tuende maandamano, leo waliungana. Wakati wa maandamano, Martha anaita Raila Mulodinga atatuongee. Munaongea nini? Matakarua, enda Mount Kenya. Ambia watu wa Mount Kenya, maisha ni juu. Na tuwele Uhuru aliongea baga Kikuyu. Hawa kusikia. Ati saa hii matakara naambia Raila Mulodinga. Baba, ambia hatu wako. Atuendi. Atuwezi bebe wakili. Maizi mepandia kila mtu. Saa hii school fees iko juu. Ruto ajui. Saa hii hata. Na kama we ni mwanaume. Umeowa. Ujapereka mali. Pereka mali kama Ruto ajagondoa. Hizo msai Ruto anaangalia. Ati ubangu kuna marriage certificate. Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya William Samoei Ruto. Yani imefika baka Ruto anda kujua unaisi aje na bibi yako kwa nyumba. Serikali ya UDA. Kama ujaowa umefikisha 25 years, Ruto anda kujua kwa nini ujaowa. Hizo tuko Kenya. Hata Museveni yatumia kile kusina president zote hii dunia. Na hizi fanya kitu kama hiyo. Hizo takataka zote ni Kenya. Ukitaka kufanya biashara yote duniani, leta Kenya. Wakenya watakubali, naongea wanao. Wakenya watakubali. Juzi tumeletea hata ukifinya macho 7000. Wewe watu ufinye pesa. Wakenya watu wajui hii kitu imetoka wapi? Serikali UDA. Yaani Ruto amepiga hesabu. Bora tu apate pesa yake aweke kwa mfuko. Na alisema ni hasla. Ukiangalia William ni hasla. Ruto ni hasla. Si hasla. Bas kama wewe si hasla William, do na hasla. Be na hasla. Tuliambiwa serikali ya hasla. Na hasla ni wewe mwenye una Ruto anachukua. Ruto wewe ndio atachukua yako. Atatokiongea basi tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Hatutakuwa tunabebewa akili. After 5 years, Raila na sina kuwa anaibiwa. After kuiba tunatusiwa. Ndiyo tuende maandamano. Baba tusiende maandamano. Wacha watu wa Mount Kenya, waende maandamano. Watu wa Mount Kenya, muende maandamano. Tumulukua mnatusi sisi ni wachawi. Raila hajakomaa akili. Raila ni mzee. Na Raila Mulodinga sio mzee. Wana sema Raila ni mzee. Oburu ndio mkubwa ya Raila. Na hiyo ni youth leader. Na wewe umekaa mahali unasema ati Raila Mulodinga ni mzee. Mwenye najua Raila Mulodinga ni mzee ni Ida, bibi ya Raila Mulodinga. Na kama unasema baba ni mzee, mimi baba yako sio baba yetu ya Raila Mulodinga ndio mzee. Baba yetu Raila ni kijana. Raila mwenye anaweza toka hapa mbio hadi town. Stories are 254 and you're watching Stories are 254. Check the wiki.